lakini sasa si unaona nilikukopi na nikakuwa utuwe. Lakini zako zinakaa kali, tengenezo wapi? Hapo ni hapo ukiare. Ile ile ni mori na iku hapo next ni naipango aje. Next jewel prize. Oh, oh, go okay. Hi, parents. Mambo. Tukokuwa tunapika undaku hapa hata hatuna maneno. Umekuwaje? Umepotea? Niko tu. Sisi tunashindanga hapa tukishika story tu hatuna maneno mingi. Naona maisha yenu ni mzuri. Tuko mbele mbele. Ameshuka vizuri. I can't tell you. Lakini maisha ya Nairobi imenishida. Kai pole. Nimewaletea tu zawadi. Hii ni yangu. Hii ndio inakaa mzuri wewe chukua hizo za sukari staki hizo. Hizi ni za nini? Nimewaletea zawadi ndio msikwa mmenisahau. Msinisahau nikienda ushago. Yaani unaenda ushago unatuachia hizi. Na si ungetuachia ile kitanda yako. Unaenda ushago. Ngoja unaenda ushago for how long? Sinaenda huko hadi nione maisha yangu itarudiaje. Nairobi imenishita. Usijali usiku hata na haraka. Sasa sasa unaenda ushago na isire vitu zako sote. Hizi kwanza ndio zinakunikanga sana. Hizi ndizo kaulo za ushago. Acha nibaki na hii moja. Hii tulikuwa tunatumia hapa. Hiyo si fair. Wewe unachukua kikombe. Hapana. Si wewe sasa anaweza kuachili kitanda yake sababu iko na ile bebi yako si usiniachie. Juu unajua kuna zo bebanisha mizigo kwa ushago. Alafu nyumba kenyu. Na alafu kwa nyumba kenyu kanatoshana hivi na nikambao si hata utaibiwa. Alafu kwenu hata hakunanga stima. Si unajua kwa hakunanga stima. TV na microwave. Kai. Wewe unataka nini? Mimi nataka TV. Ai, Gatwiri umechukua kikombe nipatie TV. Wewe uchukue kwa microwave. Angalia. Mimi unaenda ushago ndani. Unaenda ushago ndani. Nani ni wasichana? Iko tupo mnanifikiria. Isaka kama munipatie advice mufikiria kwenye mtadi wacha nikae Nairobi, muniambia hata kama ni kuni square coin basenu, mnaanza kuni na adimikiwa nime unajua kuenda ushagoni mzuri. Unaweza enda hata ufikirie farming India. Kwanza sasa huku unatuzia nyanya za kuuza kwa kibanda. Sasa alafu na ile brenda yake. Sinaona alikaje. Lakini Gatwiri kwani utachukua kila kitu ya shipu. Ona, unachukua TV, umechukua kikombe, alafu unataka blender. Suniachie hata mimi. Sawa, chukua zile batangoma zake TV. Nichukue TV? Mimi nichukue microwave na blender. Alafu nichukue zile batangoma za white. Batangoma ni zangu. Usitachukua za black. Hapana, mimi nataka zile za white. Unaona niko na gray, nataka ile ya white. Unaona? Lakini sasa wewe unaona ukienda sasa na mbata ngoma za white nyumbani shwari, utavalia wapi na venye ushago kuna kuanga na vumbi. One. Vumbi iko ushago. So, usienda na hiyo ni ya white. Tibu usienda na. Sasa mbona anaenda? Hatuna ubaya. Wacha yeye aende atatupatie tutachukua hizo mavitu. Tutaziende hapo ndani. Alafu hapo anaenda hii wiki. Unajua yake. Lakini ile ndera ni kubwa sana. Aende nazo shago. Tutachukua mtandio kwani anaenda kubadia nani mtandio? Kwanza kale ka mtandio kapapo. Wacha aende ushago. Mtu akishindwa anausha na nini na Nairobi. Na maisha ya Nairobi anarudi ushago. Hatuwezi msaidia sasa tunamsaidia aje. TV utachukua. Alafu lakini acha nikwambie anatukasirikia kwa nini? Kwa nini sisi tulimleta Nairobi? Mbona watu wanasikianga ente tu ndivyo? Mimi niko na mashinda, kama uko na mashinda. Tusaidie tukushike vitu mpaka iongee. Imagine badala ya kulipa transport ya kwenda huko shago, tunachukua vitu tunaweka kwa nyumba yetu. Si ndio? Mimi hata sijua anakatia nini hapa. Na najua hata ukamwambia ahamie single room ya 2000 haiwezi kubali. Na ama akiama tama na hizo vitu tunataka. Haziwezi tosha kwa single room bado tutakawanya. Anyway, hebu kwanza nipata na konga na kajusa kazuri yako kanini? Ka blender. Hey, wacha aenda. Hata hatujamwambia atuachie meko.
Si ushago anaenda huko kupiganga na kuni. Na kuni. We, make sure hakuna kitu tumesahau. Acha nikatakatia customer. Sasa fanya nikishinda jioni huko tuangalie nini nyingine tunaweza chukua. Ama uende enda uvae nguo za kubeba. Like uvae my sweatpants na t-shirt kubwa ndio uweze ku. Hey Gatwiri. Na huyu ni best yako. Ni sawa tu. Wacha niende nione vile tutafanya. Sawa, we, enda utakuja. Haya. Tu anaenda ushago.